Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Baba mwema, asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu. Uko hapa, uwezo wako uko hapa, nguvu zako ziko hapa. Utufundishe Mungu ili tupate faida sawa sawa na ahadi yako. Sema ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kuungwa na Bwana, ukianzia mstari wa 16 unapata maana nzuri zaidi. Anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Zamani zile za Agano la Kale, uhusiano wa taifa la Israel na Mungu ulipokuwa ukiharibika, yani Israel walipoabudu miungu mingine, Mungu alikuwa akisema Israel wamefanya uzinzi, wamezini na miungu mingine. Kwa tafsiri nyingine, kuabudu miungu mingine ni kuungwa na miungu hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho walikuwa wanaunganishwa na miungu hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa akitafsiri kitendo cha wana wa Israeli kuabudu mungu mwingine au miungu mingine. Alikuwa na tafsiri ni sawasawa na tukio la uzinzi, au ni sawasawa na tukio kijana kulala na kahaba. Anafanyika mwili mmoja naye. Maana imeandikwa wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Israeli walipokuwa wanaabudu miungu mingine, Mungu alikuwa anasema Israeli wamefanya uzinzi. Wamefanya uzinzi. Kwa hiyo utaona kosa la kuabudu miungu mingine lilivyo kubwa. Kwa hiyo Biblia inasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ni roho moja naye. Ina maana tunapomwabudu Mungu tunafanyika roho moja na Mungu. Kwa kadiri unamwabudu Mungu ndivyo ambavyo unafanyika roho moja na Mungu, roho moja na Mungu. Unaungwa na Mungu. Sasa kijana aliyelala na kahaba wanakuwa mwili mmoja. Lakini mtu wa Mungu anapoabudu miungu mingine
kwenye ulimwengu wa roho anakuwa ameungwa kiroho na ile miungu. Vivyo hivyo mtu huyu wa Mungu anapomwabudu Mungu aliye hai, kwenye ulimwengu wa roho anakuwa ni roho moja na Bwana. Ndio maana ni muhimu sana kumwabudu Mungu kwa bidii. Kwa sababu tunapomwabudu Mungu tunafanyika roho moja na Mungu. Shetani atakugusa wapi? Umeshafanyika roho moja na Mungu. Unajua maana fanyika roho moja na Mungu? Haya maandiko ni mazito sana. Roho moja na Mungu. Kwa tafsiri rahisi, unakuwa hauna tofauti na Mungu. Simekuwa roho moja. Kwa maana yake unakuwa hauna tofauti na Mungu. Ni sawa sawa na shetani akimtazama Mungu, anamuona Mungu, na akikutazama wewe akuoni wewe, anamuona Mungu, kwa sababu tayari mmekuwa roho moja na Mungu. Haiwezekani kutofautisha kati wewe na Mungu. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza kuwa unaonekana wewe na watu wanakuona wewe, lakini kwenye ulimwengu wa roho shetani anapokutazama akuoni wewe, anamuona Mungu, kwa sababu tayari umefanyika roho moja na Mungu. Roho moja na Mungu. Kwa tafsiri rahisi unakuwa Mungu sasa. Ili uwe roho moja na Mungu lazima uwe Mungu. Hatuwezi kusema huyu ni roho moja na Mungu alafu yeye mwenyewe asiwe Mungu. Ikiwa mimi ni roho moja na Mungu, maana yake nimekuwa Mungu sasa. Kwa hiyo mashetani, majini, wachawi wanapokutazama kwenye ulimwengu wa roho, hawakuoni wewe, wanamuona Mungu. Umekuwa Mungu tayari. Kumbe kuwa Mungu ni rahisi tu. Ni kufanya bidii kumwabudu Mungu. Ili uungwe na Bwana. Hatimaye uwe roho moja na yeye. Kwa kadiri unakuja mbele za Mungu na mwabudu Mungu, na mwabudu Mungu kila siku, na mwabudu Mungu, na mwabudu Mungu, na mwabudu Mungu popote ulipo, na mwabudu Mungu, unaanza kuungwa na yeye. Unaungwa na yeye. Unaungwa na yeye. Unaungwa na yeye. Unaungwa na yeye. Unafanyika roho moja na yeye. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ndio maana akasema ndini miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa sababu tumeungwa na yeye, kwa hiyo tumefanyika roho moja na yeye. Mtu mwingine akamwambia mimi ni Mungu. Anasema wewe hamna kitu kama hicho. Lakini shetani akikuangalia anajua wewe ni Mungu. Na kauli yako ni kama kauli ya Mungu. Ni ya kwanza na ya mwisho. Ndio maana akasema lolote mtakalofunga duniani litafungwa mbinguni. Mtakalofungua duniani litafunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu tayari tumeungwa na Bwana,
tumekuwa roho moja na Bwana, ina maana kauli zetu ndio kauli za Mungu. Tukisema no ni no. Ni no kwetu, ni no kwa Mungu. Tukisema yes ni yes kwetu, pia ni yes kwa Mungu. Kwa sababu gani? Tuna share roho moja na Mungu. Wakati najaribu kutafakari hii sentence inayosema roho moja naye, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unajua roho hauwezi kuigawanya. Roho huwezi kuigawanya katikati. Roho huwezi kuigawanya katikati. Na ndio maana Mungu ni roho. Anafanya kazi kwenye nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwezi kumgawanya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani Baba awe peke yake, Mwana awe peke yake, na Roho Mtakatifu awe peke yake. Huwezi. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Yesu akasema mimi na Baba tu moja. Yaani mimi na Baba ni roho moja. Sasa unapofanyika roho moja na Bwana, maana yake haiwezekani kukutenganisha na Mungu. Kwa sababu gani? Roho huwezi kuigawanya kwa mbili. Huwezi kuigawanya roho kwa mbili. Huwezi. Haiwezekani. Kwa hiyo kwa kadiri tunamwabudu Mungu, tunautafuta uso wa Mungu, tunaungwa na yeye. Kwa kuwa Mungu sio mwili, Mungu ni roho, tunakuwa roho moja na Mungu. Mungu angekuwa ni mwili, Biblia isingesema tunafanyika roho moja na yeye. Ingesema tunafanyika mwili mmoja na yeye Mungu. Sawa? Sasa kwa kuwa Mungu ni roho, tunafanyika roho moja na yeye, na roho huaga haigawanyiki kwa mbili. Ukiungwa umeungwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Laiti watu wangejua umuhimu wa kumwabudu Mungu. Kitendo tu cha kumwabudu Mungu tayari ni ulinzi kwenye maisha. Tayari ni ulinzi mkubwa kwenye maisha, sababu tayari umeshakuwa roho moja na Mungu. Shetani atakufanya nini? Majini atakufanya nini? Wachawi atakufanya nini? Umeshaungwa na Mungu tayari. Uko roho moja na Mungu tayari. Shetani atakufanya nini? Hawezi kufanya chochote. Hawezi. Sababu akikuangalia anamuona Mungu. Akuoni wewe. Na anakuona kwamba wewe ni Mungu kabisa, asilimia mia. Asilimia mia moja. Kwamba wewe ni Mungu. Mke na mume hawa watu, Biblia inasema wao wanafanyika kuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Sasa mwili mmoja na roho moja kuna utofauti mkubwa. Hawa watu ni mwili mmoja, ni kweli. Lakini ukiwaangalia sio mwili mmoja. Ni miili miwili tofauti. Ndio maana mwingine anaweza akaenda Mwanjelwa, mwingine anaweza akaenda Mbalizi. Kila mmoja na mwili wake.
ila kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kwamba watu hawa watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo huwa iko hivyo. Ila ukija kwenye kesi ya roho iko serious zaidi. Iko serious zaidi. Roho moja naye. Aisha. Kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama. Yuko popote. Ina maana popote utakapokuwepo Mungu atakuwepo hapo, maana umeungwa na yeye, umekuwa roho moja na yeye. Lakini kwa kesi ya mume na mke, sio popote ambapo mke yupo na mume yupo. Sio popote ambapo mke yupo na mume yupo, au mume yupo na mke yupo. Sio kweli. Lakini ukija kwenye kesi ya Bwana Mungu, popote ambapo wewe utakuwepo na Mungu atakuwepo hapo. Kwa sababu maneno haya tayari yameshamfunga naye mwenyewe Mungu kwamba mtu ambaye ananiabudu mimi kwa bidii, anaungwa na mimi, anafanyika roho moja na mimi. Kwa kuwa mimi Mungu ni roho, niko popote. Ina maana popote mtu huyu atakapokuwepo, na mimi nitakuwepo hapo pamoja na yeye. Kwa kuwa tayari nimeungwa na yeye. Unajua ni kweli Mungu yuko popote. Huwa wanasema omnipresent God, omnipresent God. Mungu ambaye yuko mahali popote, mbinguni yupo, duniani yupo, nchi kavu yupo, kwenye maji yupo, kwenye hewa yupo, chini ya udongo yupo, kuzimu yupo. Hapa Mbeya yupo sasa hivi, ukienda Dar sasa hivi yupo anamwabudu. Kenya yupo, Uganda yupo, Marekani yupo, Australia yupo, Asia yupo. Omnipresent God yuko mahali popote. Sasa kwa kuwa yuko mahali popote, popote utakapokuwepo na yeye yupo hapo. Lakini kanuni hii ni tofauti na watu wasiomwabudu Mungu. Mungu yuko popote ni kweli, lakini alipo mtu ambaye hamuabudu Mungu, Mungu yuko hapo lakini hayupo ndani ya huyo mtu. Kuna tofauti ya Mungu kuwepo ikuti na Mungu kuwepo ndani ya moyo wa mtu aliyepo ikuti. Mungu anaweza akawepo ikuti lakini asiwepo ndani ya moyo wa mtu aliyeko ikuti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kweli Mungu yuko popote na hapa, na hata hapa ndani sasa hivi yupo hapa. Lakini kuna tofauti ya Mungu kuwepo hapa ndani na Mungu kuwepo ndani ya moyo wako. Kuna tofauti kubwa. Sasa unapokuwa roho moja na Mungu, Mungu yuko mahali popote, na popote utakapokuwa Mungu yuko na wewe ndani yako. Sio tu yupo ambapo anaweza akatoka muda wote, hapana, ameungwa na wewe. Yaani wewe na Mungu ni roho moja na yeye. Roho yako ndio roho ya Mungu na roho ya Mungu ndio roho yako. Kwa hiyo shetani akikuangalia anashindwa kutofautisha nani ni nani na nani ni nani. Mapama pacha wanaofanana.
Mapacha wanaofanana sometimes wanachanganya. Unaweza ukaangalia ukashindwa kugundua nani ni kurwa nani ni ndoto. Sasa kufanyika roho moja na Mungu, shetani akiangalia anaona wote ni Mungu. Yaani akikuangalia wewe anaona wewe ni Mungu, akimwangalia Mungu anaona ni Mungu. Naona maandiko akasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Ndinyi miungu. Kwa nini? Hatuna tofauti kabisa na Mungu. Unapoanza kumwabudu Mungu unakuwa hauna tofauti na Mungu kabisa. Kwa sababu unafanyika roho moja na Mungu. Ni maana kumwabudu Mungu ni muhimu sana. Mtu yeyote ambaye anamwabudu Mungu seriously, shetani hawezi kumfanya lolote. Labda Mungu amruhusu. Kwa sababu gani? Kwa kadiri unamwabudu Mungu ndivyo ambavyo unaungwa na Mungu. Unafanyika roho moja na Mungu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio umuhimu wa kumwabudu Mungu. Mungu akasema Israeli wamefanya uzinzi, wamejiungamanisha na miungu mingine, wamezini na miungu mingine. Kwake Mungu ilikuwa ni kosa moja kubwa sana kwamba wamekuwa roho moja na miungu ile. Andamana Mungu alikuwa anaumia sana. Israeli walipokuwa wakiabudu miungu mingine alikuwa anaumia sana. Kwa nini? Kanuni inasema hivi, unapoabudu miungu mingine unafanyika roho moja na ile miungu, na unapomwabudu Mungu aliye hai unafanyika roho moja na Mungu. Sasa Israel ilikuwa ni taifa ambalo Mungu amelichagua ili apate kujidhihirisha duniani kupitia lile taifa. Inatokea wanaabudu miungu mingine, Mungu akawa anapata wivu. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na wivu wa Mungu waga ni hatari sana. Maana wale kuna wakati alikuwa anawapiga, anawatandika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Formula hiyo hiyo ndiyo ambayo inatumika kwenye mke na mume. Mke na mume wanakuwa mwili mmoja. Kijana akilala na kahaba anakuwa mwili mmoja na kahaba. Kwa sababu Biblia inasema hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Huu ulikuwa ni mfano. Kanuni hiyo hiyo ndio ambayo inatumika kwenye ulimwengu wa roho. Unapoabudu miungu mingine, Mungu anahesabu kuwa ni uzinzi kama zamani. Kwa hiyo unakuwa umeungwa na miungu ile. Na unapomwabudu Mungu aliye hai unaungwa na Mungu. Roho yako na roho yake zinafanyika kuwa roho moja. Nimesema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Usije ukaacha kumwabudu Mungu ukiwa natamani Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani atakuogopa siku zote. Sababu akikuangalia wala kuoni wewe, anamuona Mungu. Anamuona tu Mungu. Ndio maana ibada ni muhimu sana. Kumwabudu Mungu ni muhimu sana. Muda wote, sio tu kanisani, muda wote. Hakikisha
moyo wako uko kwenye mikono ya Mungu.